Na huku siasa za Mlima Kenya zikizidi kuchacha, wazee wa vikundi kadhaa kutoka eneo hilo ambalo sasa linashuhudia mgawanyiko kati ya mashariki na magharibi, wanasisitiza kuwa muda umewadia wa kiongozi wa jamii ya Gema kutoka maeneo ya mashariki kushika usukani hapa nchini. Wazee hao walomtaja spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa jamii ya Gema mwezi uliopita, wamesema kuwa hawatabadilisha msimamo wao kumhusu Muturi na wanaandaa maombi maalum katika msitu wa Mlima Kenya kumbariki spika huyo. Na sasa nafikiri imefika wakati ambayo sisi tukiwa wazee tumesema hiyo mlima sasa imeondoka. Hakuna mlima hapo tena. Tumeonana uso kwa uso na ndugu zetu. Na tutasimama na hawa, mtu apende asipende. Na Muturi ndio chaguo yetu. Na hatubaduki hata watu wafanye nini. Mzee Jomo Kenyatta akatawala miaka 15. Mwai Kibaki 10. Uhuru Kenyatta sasa ni 10. Na sisi kama watu wa Mount Kenya East, hata sisi tunataka kula mkate wa Kenya tukiungwa mkono na wenzetu.